Alafu vilevile kwa upande ile ya elimu, ninyi mnakumbuka mwaka 2013 kuna wengine walisema wao ni dijitali na sisi ni analog. Wakaahidi vijana laptop, ati kila mtoto atakuwa na laptop. Wale watoto wa laptop wakwenda hawakuona hiyo laptop. Lakini kama wewe wakati ile, sasa wanamaliza darasa 12, sasa wanawaambia atikani likani atiwakone vitari. Kuhakikisha vijana wamepata kazi ambayo inastahili, wamepata mafunzo baada ya kupata mkopo kutoka kwa serikali, pesa ya serikali. Tutaweka wizara ya vijana, Ministry for Youth Affairs, atakuwa na National Youth Commission which will be dealing with affairs of the youth to ensure that the youth gets the kind of recognition that they require. Hata kwa serikali nitaweka vijana kama mawaziri. Kwa hiyo nini sikasema hii ni mapinduzi ya vijana. Wengine wanasema sasa baba ni mzee aende nyumbani. Tumesema vile vile katika taifa letu wakati huu kuna shida mingi sana kiuchumi kwa sababu ya COVID. Uchumi umeporomoka na sababu ya ufisadi, uchumi iko na shida. Tumesema itaitwa a social protection program vile inafanyika kule Marekani na kule Uingereza na Ulaya. We shall have the biggest social protection program on the African continent. Kila jamii ambaye hawana pesa ugali kumeza, kila mwezi watapata shilingi 1,600. Tunataka kuona Kenya mpya. Hii Kenya mpya tunaanza kuona ndani ya miaka mitano ijayo. Manake mimi na Kibaki tumeleta ile tulipata Rwanda 2030, Vision 2030. Vision 2030 is aimed to lift Kenya to a third world economy, to a middle income economy by 2030.